Kwenye taarifa nyingine ni kwamba baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka kaunti ya Kajiado wanaendelea kupongeza hatua ya Rais William Ruto kuwafuta mawaziri wake wote kazi na kumtaka sasa kuunda baraza jipya lenye uwakilishi wa kitaifa. Wakizungumza kwenye hafla ya elimu huko Loitoktok, Kajiado Kusini, viongozi hao wanasema hatua ya rais inaashiria rais yuko tayari kusikiliza sauti za wananchi. Kadhalika wametaka Wakenya, hasa vijana na mashirika ambayo yamekuwa yakitoa shinikizo kuhusu uongozi bora serikalini, kuanza kumpa rais muda wa kupanga serikali yake. And I can guarantee you that the direction you have taken is for prosperity, and our no vote and even you not approving the finance bill 2024, it has brought a clear picture that this country is heading somewhere. Thank you so much. We wish you all the best. Na naomba vijana Gen Z na wengine millennials and civil society and churches, we are requesting that now let us give the president time to sort things. Sasa Kenya tunaomba tutulie, tumpatie rais pia nafasi, kwa sababu amekuwa ni mtu wa kusikiza. Tusimkimbize sana paka kwa kona.